Sisi kama jamii ya Wataita Taveta tumekuwa wangwana sana. Watu wengi wamekuwa wakisogeza mipaka zetu na sisi tumekuwa tukivumilia. Your Excellency plus County Commissioner, nashukuru mko hapa leo. Tukitaka swala la mpaka hasa from Makina kuja hapa lipate kusuluhishwa mara moja. Hatuwezi vumilia. We can't afford to lose Makina Road, to lose Mnyaseni. We can't afford that, Your Excellency. Nataka you plus the County Commissioner, area political leaders, as a Senate, ngemwomba mahali yuko nafikiri atapata message hii kwamba we are tired. Hatutaki mpaka zetu kusongezwa. Hatutaki kuendelea kupoteza revenue Makina ili hali iko mahali petu. Tungetaka wetene, tunajua na kuamini sana. Unaweza ongea na Governor Mvuria huko pamoja na County Commissioner wa Kwale. Swala hili lipate kutatuliwa. Makina Road ni yetu, Mnyaseni ni yetu. Hatutakubali sisi kama wananchi wa Taita Taveta na viongozi wa Taita Taveta nyanyaswa ama kupokonywa ardhi yetu. We will defend our people and protect our land. Kwa hivyo, Your Excellency, tungetaka kuambia kwamba huko na sisi katika County Assembly kuhakikisha kwamba mpaka zetu ziko salama salimini. Sikipenda kuongea mengi, lakini hayo yamenigusa kwa siku ya leo, siku ya Jamhuri, lakini ningependa ujumbe huu ufike kwa wahusika.